Police in Nyeri are investigating the brutal murder of a father and his daughter in Othaya, Nyeri County. 89-year-old Josephat Murehia and 56-year-old Rachel Murehia were hacked to death with a machete. Is NTV's Margaret Kimathi with that tragic story. This is where the body of the late Josephat Murehia was found, lying in a pool of blood on the night of 28th August. Baxton Moshiri, a neighbor of the deceased, says he heard constant screams, prompting him to call his neighbors to assess the situation. Nilipata damu imetapaka na mzee yako chini na jiko, alikuwa naota jiko. Kuingia huko nayo jikoni, the same case, walukira yako chini, the pool of blood. Sayo mambo ikatuchanganyikia, watu wakakuwa wengi, tukapigia mpaka polisi wa Munyange. Anti alikuwa amekatakatwa mkono wa kuchoto, alikuwa amekatakatwa yote hapa mbeleni. Kichwa alikuwa amekatakatwa sana, manywele ilikuwa imeanguka na pia alikuwa amekatakatwa pande ya alikuwa amekatwa shingo nyuma pande ya nyuma. Naye gukali alikuwa amekatakatwa kichwa pale pamoja. Ukiangalia ukiweza angalia vizuri wenye walikuwa amekatakatwa, walikuwa amekatakatwa the same place. The two were rushed to Moi Kibaki Hospital, where they succumbed to injuries. They were staying alone and only workers would frequent their home during the day. Msichana alikuwa anaongea, alikuwa anajaribu kuongea. Alokera, unajua ni nani ama umeona ni nani? Alikuwa anasema tu, waweza jua lakini hakuongeza lolote. Mzee wakati aliwekewa kwa kitanda, alikuwa anajifuruta sana. Hata tukiwa tunashikia daktari, amtengeneze, anakawekwa maji na kusaidiwa na dawa, na hapo ya pia kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ya tatu haikuenda vizuri. Confirming the incident, Othaya Sub-County Police Commander Samuel Getao said the case is being investigated by Directorate of Criminal Investigations in Nairobi, with workers of the deceased being the prime suspects. Tumeashwa na huzuni. Tena tumeachwa na uoga mwingi sana. Sisi hatujawahi sikia uoga kama huo. Sasa hivi tunaomba serikali itusaidie tupate justice. This comes even as police are investigating a case where a man killed his wife and hanged himself inside their rented home in Ngoru area in Mukuroini. The two will be buried on Friday, even as family members are calling for speedy investigations into the murder and the arrest of all culprits for the sake of their loved ones' justice. Margaret Kimathi in Getuge Village, Othaya, Nyeri County.